kazi hizo kama wasanii, lakini umezungumza kwamba afisa utamaduni ndio mlezi, yeye anatulea kwa maana ya kusimamia maadili ya kazi za sanaa. Lakini ulezi ambao ulikuwa unazungumzwa hapa na wasanii ni ulezi kwa maana ya kwamba finance, hasa inapotokea shida labda ya gharama za kutumia katika kazi zetu, hasa kwa shuti, lakini vile vile kusajili kazi hizi ambazo zinafanyika. Kikundi bado ni kichanga, na kwa sasa hivi na maana hakina mfuko wa kutosheleza. Lakini kama ulivyosema swala la mikopo kwa vijana, na lenyewe vile vile tukuombe ni lazima utoke nalo hapa kama ombi letu kubwa, kuweza kutufanikishia hiyo mikopo, tuweze kufanikisha kazi hizi ambazo wanazifanya Wise Art Group. Ndugu mabibi na mabwana, kuna wengine wamekuwa wakijiuliza labda na mgeni kidogo alipishiwa na sio kupitiwa. Mgeni wetu yuko hapa kama mkuu wa wilaya ya Songwe. Kwa hiyo tutambue hilo. Ndio maana tumesema tuondoke na maombi yetu haya ya kumsaidia kuweza kutatua changamoto hizi kwa namna ambayo ataona yeye inafaa. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hayo machache nasema asante sana kwa hotuba yako, lakini endelea kutusimamia, endelea kutujenga, endelea kutusaidia ili tuweze kufanikisha kazi hizi za sanaa hapa Songwe. Asante sana. Basi Tanzania, kipo samani yangu pamoja na kani kinyeusi. Nikipa kujitambulisha kwa majina kwa namba lako, baada ya hapo ukiendelea tukukaribishe au tuzindue kodi yetu. Karibu. Ya, majina naitwa Joseph Charles Kasuku. Wanaitwa Faraji Msongera. Mwalimu wa Event Group, director, story and script writer. Nazungumzia kwamba ni mwandishi wa story na hadithi. Katika hizi kazi nimecheza sifa mbili tofauti tofauti. Katika nyeusi nimecheza kama vile main character ambaye kwamba alibishi mara kwanza kuajirisha mabasi, lakini katika thamani yangu ni yule mtu ambaye alikuwa ni gugu akapenda kumuulizia, ila mama yangu akutaka niliwahi kumuulizangu alitafutia mwanamke mwingine ambaye anaongea, lakini kwa sababu ile mimi nimependa gugu nikakomaa naye mpaka nikampata gugu mwenzangu.
Thank you.